Raila Odinga na Brigade Azimio kuzuru eneo la Western kwa siku saba. Karibu kwenye taarifa zetu za Iran Media na kumbuka kusubscribe. Wiki jana Rais William Samoei Ruto aliweza kukita kambi katika eneo la Western ambapo alizindua miradi mbalimbali na vile vile akapata wakati mzuri wa kutagusana na wenyeji wa maeneo hayo, kwa sababu aliweza kuzuru kaunti ya Busia, Kakamega na zingine kama vile Vihiga. Leo hii kulingana na ripoti kutoka kwa naibu mwenyekiti wa chama cha ODM bwana Wycliffe Oparanya, amesema kwamba aliambia Nation kuwa kiongozi wa Azimio Lumoja Raila Odinga atakuwa nazuru katika eneo lile la Western na wataweza kuzungumzia wananchi katika stopovers mbalimbali. Lakini lengo lao kuu kwa leo litakuwa watakuwa wanahudhuria katika mazishi ya the former Bunyala MP ambaye ni James Osogo na former Central Organization of Trade Unions chairman Rajab Mundi in Hamisi katika kaunti ile ya Vihiga kabla ya kuwahutubia wenyeji wa eneo hilo. Hata hivyo, seneta wa Vihiga anayefahamika kuwa Godfrey Ososi vile vile ametupilia mbali miradi ambayo ilianzishwa na Rais William Samoei Ruto ama ambayo ilitekelezwa hivi majuzi baada ya kuzuru eneo hilo, akusema kwamba miradi hiyo mingi yao ilianzishwa na serikali ya kaunti na vile vile the former president ambaye ni Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo Odinga amekuja kukashifu yale mambo ambayo Rais Ruto aliwaahidi wa Kenya, kwa sababu anajua fika kwamba sera ambazo aliwaambia wa Kenya kama vile kuzusha ushuru, kurahisisha gharama maisha, serikali bado haijaweza kutimiza. Ndizo taarifa za hivi sasa. Kuna jema matukio mengine zaidi wakati ambapo Raila Odinga atakuwa anafanya ziara yake ya siku saba katika eneo la Western, jamii ya Mlembe. Toa maoni yako kuhusiana na ziara hii ambayo inakuja siku chache tu baada ya Rais William Samoei Ruto kutoka eneo hilo la Western.